Kwa nini saluni hapo yani gila 200 mambo hayaendi. Niko na bonge la director hapa. Designer DMC Pro. Eh bwana. Au basi tu mwanangu. Ya shoboy lava classic lava tizema nipo location. Nafanya kwangu my love. Suni tu itakuwa hewani kwa hiyo kaeni online muda wote ule ukini bando la kutosha. Kazi inakuja. Haya tukipigia pale vipi tata. Mwamba. Hapo tulie kabisa, yani hapo ndo. Okay, faster. Ah, faster. Bye, baby. Ah, faster.
Yaani swaga za mwanamke hapo zinahitajika kuringa kabisa. Tabasamu lako linahitajika sana. Unaona lava? Wewe cheza tu hata ni nyimbo, cheza ni wewe nyimbo. Mapozi mengi. Deflate rudi nyuma kidogo. Hapo afu bado hajapiga. Hapo hapo. Tikifika naye dada, tikifika, tikifika. Mtikifike tu, mjisikieni huru. Unakuwa unaangalia naye, unakuwa unafanya. Unaangalia tu ya kufuatia. Lava, sogea kiuno, ukiweka vile kwa dakika shika kama vile kana uga uga fulani. Hivyo? Kesha na mwisho hapa na mwingine atajiri baadaye.